washiriki wetu na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, napenda kuwasalimu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Tunashukuru kwa umbali ule Mungu ametuongoza ni muda, lakini Mungu amebaki mwaminifu katika maisha yetu, amesidi kutupigania na amesidi kuwa Mungu katika hali zetu zote. Na kwa hivyo vyema ni kuendelea kujipa moyo, kumtumainia na kuendelea kumuita Bwana, kwa sababu ni Bwana pamoja nasi. Kwa hivyo hatufai kufika mahali ambapo tunakufa moyo, bali tuendelee kujikaza, tuendelee kujipa nguvu, tuendelee kusimama imara. Tunajua tu ni kwa muda, lakini tutakuwa washindi. Na kwa hivyo siku ya leo nina furaha kuleta neno la Bwana kwenyu, na kusudi kubwa la neno la siku ya leo nikipenda kuongea juu ya majaribu. Na kwa hivyo ni vyema kuelewa mikakati ya majaribu ambaye shetani anayoyatumia, ama mikakati ile shetani anayopenda kutumia juu ya majaribu. Na ni vyema kuelewa ya kwamba shetani amebaki katika ile hali ya ujanja. Kuanzia mwanzo pale tunaona katika Agano la Kale akimjaribu hata Hawa. Anafika mahali anamjaribu. Tunaona inafika mahali ambapo Yesu Kristo amekaribia kuanza huduma yake. Kwa sababu wakati Yesu anapobatizwa na baada ya kubatizwa, Biblia inasema ya kwamba Roho akamuongoza nyikani ili aende akajaribiwe. Na kwa hivyo tunaona Yesu Kristo kabla hata aanze huduma ni ya kwamba shetani yuko tayari pia kumjaribu. Na katika neno la Bwana tutatazama Mathayo 4 na kuona jinsi Yesu Kristo alivyopitia katika yale majaribu. Na kwa hivyo hebu natusome neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza kuteremka. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akawaambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Mungu Bwana wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha. Na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa kipawa cha siku ya leo. Baba wa rehema, asanti kwa sababu sisi ni watoto wako. Asanti kwa kutuwezesha kuitwa watoto wako, Mungu wa rehema. Na wakati huu tunaomba Mungu wetu, wakati tunaposikiza neno lako, ukanene nasi kama upendavyo. Ni asanti Baba wa binguni, endelea kutunenea Mungu wetu. Ni kwa sababu neno lako Baba wa rehema litabaki milele na milele, Mungu wetu. Mengine yote yatapita, lakini neno lako litasalia. Nena nasi kama upendavyo, katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amina. Na kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ninapenda kuhubiri hili neno la Bwana na kulileta kwenyu na kuwakumbusha ya kwamba kuna mikakati ambaye huyu Ibilisi anapenda kuitumia. Na ukiangalia kuna sehemu tatu shetani anazounganisha ama anazozingatia zaidi wakati anapoleta majaribu.
Na ukiangalia kuna jambo lile la kwanza, ni ya kwamba shetani wakati anapokuja kutujaribu, atatujaribu katika mambo yale nataka kunena mambo matatu yanayopatikana katika sehemu tuliyoisoma. Na jambo la kwanza ni juu ya mahitaji ya kimwili. Ya kwamba shetani atafika mahali na elewe vizuri ya kwamba tuna mahitaji mengi ya kimwili. Na kwa hivyo atakuja na alete fishawishi vyake akitaka tuondoke katika njia ya Yesu Kristo. Na ukiangalia jambo hilo linamtendekea Yesu mwenyewe. Ukiangalia wakati Yesu ameenda pale nyikani, Biblia inasema vizuri ya kwamba kwa siku 40 usiku na mchana hakula chochote. Ni ya kwamba yeye alikuwa na njaa. Na mahali pale alipoelekezwa ni nyikani. Mahali pale ni karibu na mji ule wa Yeriko. Na mji ule wa Yeriko ni mji ambaye ni yule tunaosema mji wa zamani sana katika dunia nzima. It is actually the oldest city 10,000 years ago. Na kwa hivyo inafika mahali pale ya kwamba Yesu yuko pale kando ya ule mji nyikani, mahali ambapo hapana chochote. Mahali pale penyewe ni mawe tu na hakuna jambo lolote, hata majani hayapo. Na Yesu akiwa pale hakuna maji, hakuna chochote kila aweza kuna. Na kwa siku hizo amepitia siku 40 katika hali ile. Na kwa hivyo shetani wakati anapotazama, anajua Yesu Kristo ya kwamba mahitaji yake ya kimwili, physically, ni ya kwamba amefika mahali, amedhoofika. Na kwa hivyo anaenda mahali pale na majaribu yake. Na ukiangalia jambo analolifanya, anamwambia Yesu Kristo, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Lilikuwa ni jambo nzuri. Lilikuwa ni jambo linalostahili. Lakini ukitazama, utaona vizuri ya kwamba shetani anaelewa ya kwamba njaa, ya kwamba Yesu ana njaa. Na kwa hivyo ana ulegevu fulani katika maisha yake. Na kwa hivyo akajua nikiguza juu ya njaa, ni ya kwamba nitafika mahali ambapo nitaweza na hata kumshinda. Kwa hivyo aliweka jambo lile. Akataka Yesu awe na shaka, na ya kwamba labda atake kujionyesha ya kwamba ana nguvu na yeye ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Bali Yesu alielewa maandiko. Na anafika mahali anamwambia vizuri ya kwamba mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Anafika mahali anaelewa maneno haya. Na maneno haya anayoelewa ni ya kwamba Yesu Kristo alielewa vizuri Biblia. Kwa hivyo anafika mahali anamuonyesha Kumbukumbu la Torati 8:3 inasema hivyo. Yesu anamujibu vizuri ya kwamba hawezi ukafika mahali ambapo wewe mwenyewe utajisingatia mwenyewe. Lakini lazima tufike mahali ambapo tunamtegemea Mungu mwenyewe. Akamwambia vizuri ya kwamba neno lolote likitoka katika kinywa cha Mungu, ni ya kwamba neno hilo litamfanya mwanadamu aishi. Na ni kweli wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu neno linalotoka katika kinywa cha Mungu lina nguvu, kwa sababu Mungu huyo ni Mungu muweza yote. Mungu huyo ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Mungu huyo ni Mungu ambaye ana uwezo wa kutushindania. Na ndio sababu anamwambia vizuri, shetani anajibiwa na Yesu Kristo. Na kwa hivyo hata sisi wapendwa, wakati tunaopopitia ya kwamba janga hili la corona, ni vyema kuelewa ya kwamba hata kama mahitaji yetu ya kimwili yamefika mahali, yakaweza kufika mahali ambapo hatukuweza kuyapata, Mungu wetu anatuwazia mema. Na ndio sababu anatuambia vizuri ya kwamba si kwa chakula tu, si kwa mahitaji yale mengine, sio mambo yale tumeyahitaji yetu ya kimwili, mbali kwa neno lolote litakalotoka katika kinywa cha Bwana litatuwezesha na kuishi. Kwa hivyo wakati tunapotazama neno la Bwana na kuketi pamoja na kuomba, ni ya kwamba Mungu huyo wetu atatushindania. Yesu Kristo akaelewa vizuri na akamjibu shetani na akamshinda. Jambo la pili ni ya kwamba shetani akiona ya kwamba kimwili hajakuweza, atafika mahali na angalia njia ya pili. Na njia ya pili anayoitazama ni mahitaji ya kihisia. Anafika mahali emotional, you know, hisia zako. Anataka kufika mahali ambapo anataka kuelewa uko namna gani katika hisia zako. Emotionally uko namna gani. Anafika mahali anaongea juu
na Yesu Kristo. Na ukiangalia jambo lile aliloweza kunena na Yesu Kristo ni kumuonyesha ya kwamba labda Mungu hangempa na hata jambo hilo la kulindwa. You know the security that Jesus required. Emotionally Jesus was weak. Emotionally Yesu alihisi ya kwamba kwa sababu katika siku hizo 40 hajakula chochote, hajakunywa chochote, anafika mahali amedhoofika. Na kwa hivyo shetani akaelewa nitapitia hapa. Emotionally, hisia zake ni ya kwamba alikuwa amefika mahali ameshindwa. Lakini Yesu anabaki imara. Kwa sababu Yesu anamwambia vizuri, ukiangalia anafika mahali anamwambia sasa anampeleka kwenye kinara cha hekalu na anamwambia vizuri ya kwamba ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu basi jitupe. Na Mungu mwenyewe ataamuru malaika waje na hata wakusuie ya kwamba usifike mahali ukaumia. Emotionally, hisia za Yesu Kristo inafika mahali ambapo shetani anajua vizuri ya kwamba kwa sababu amedhoofika kimwili na kwa hivyo hata labda katika hisia zake pia labda amedhoofika. Lakini mtazame Yesu Kristo. Yesu Kristo alielewa neno la Mungu na akaenda katika Kumbukumbu la Torati 6:16 na akamwambia vizuri shetani ya kwamba kuna jambo lile limeandikwa mahali pale na akasema vizuri ya kwamba imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hatuwezi tukafika mahali tutamjaribu Mungu wetu. Hatuwezi tukafika mahali hata hisia zetu, you know, emotionally if we feel like we can what you know trust on this God, we cannot reach a point whereby we lose our faith. Lakini tunafaa tufike mahali ambapo tutasimama imara. Tunafaa tufike mahali ambapo hatuwezi tukaweka Mungu wetu kwa majaribu. Kwa sababu ni Mungu muweza yote. Kwa hivyo hata ukisisi katika hisia zako, kama kuna mambo unayapitia, kama kuna ungumu ule unaoupitia, kama labda unasikia kwa kweli umeshuka chini katika you know hisia zako, ni vyema kujua ya kwamba emotionally God is there to lift you up. Ya kwamba Mungu yuko tayari na kuendelea kukushindania. Ukiangalia shetani, wakati alipoambiwa, aliambiwa vizuri na Yesu Kristo, na akamwambia vizuri ya kwamba imeandiko hivyo. Ya kwamba usimweke Mungu wako kwa majaribu. Haijalishi ni mambo gani tutakayapitia. Haijalishi kuna ungumu mgani. Ya kwamba hata hisia zetu nyumbani. Wakati mwingine tumefika mahali ambapo labda kama ni jamii hatuelewani ama kama labda ni jamii labda kuna mambo kila mtu ana hisia zake na hisia zake zinamuelekeza katika hali yake yeye mwenyewe, lazima tufike mahali ambapo tutauliza Mungu aje na atawale katika hisia zetu na ya kwamba ili zote tuweze kwenda katika hali ya njia moja ya kumtegemea Mungu. Yesu Kristo akaelewa vizuri. Lazima tusifike mahali tukamweka Mungu wetu kwa majaribu. Jambo la tatu ni ya kwamba shetani hatosheki. Kwa hivyo shetani wakati anapoangalia kimwili, anakujaribu na mshinda, anahama, anaenda kwa hisia zako, wakati unapomshinda, anaenda kwa jambo la tatu. Na jambo hilo la tatu ni lile ambalo ni mahitaji ya kisaikolojia. You know, mambo mengi yanatendeka katika vichwa vyetu. Mambo mengi tunayoyatenda, mambo mengi tunayoipangilia sana sana yanatendeka kwa sababu roho yetu ikiwa jambo hilo likiingia kwenye roho zetu au mioyo yetu linaenda kwenye mawazo yetu. Na kwa hivyo kisaikolojia inafika mahali ambapo sasa shetani ameelewa. Amesema ni it's okay. Physically you have defeated me. Emotionally you have defeated me. Lakini sasa ninaenda kwa jambo la tatu, psychologically. Na you know wapendwa, kusema ukweli, wakati unapohisi njaa, sijui kama wewe umekuwa katika hali hiyo ambapo unahisi njaa, hata wakati mwingine mambo yale tunayoyatenda sio sawa mpaka wakati mmoja kuna mmoja alisema a hungry person is an angry person. Yule mtu mwenye njaa ni mtu mwenye pia hata hasira ziko karibu sana. A hungry person is an angry person. Na kwa hivyo inafika mahali ambapo shetani sasa amejua.
Na anaenda mahali anamjaribu kwa jambo hilo la tatu. Na anamuonyesha vizuri, anaenda anampeleka kwenye mlima ambayo uliokuwa umeinuka. Mahali pameinuka. Na anafika mahali anamwambia vizuri, basi sasa angalia mambo haya yote yaliyoko hapa duniani. Na ukiniabudu mimi, basi nitakupa wewe. Na Yesu anamwambia vizuri, anamjibu vizuri. Anamwambia nenda zako shetani. Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na kwa hivyo wapendwa, ukitazama ni ya kwamba Yesu anafika mahali anamwambia shetani sasa, I'm fed up with you. Shetani sasa sina nafasi na wewe tena. Na anamwambia vizuri ya kwamba imeandikwa. Ukiangalia anafika mahali anamuonyesha tawala zote za dunia. Anamuonyesha mali yote aliyo hapa duniani. Na kile shetani alichokuwa nazo, alifikiri ya kwamba Yesu atafika mahali atamwabudu huyu. Lakini hangemwabudu. Na sisi pia haijalishi ni mambo gani tutakayapitia. Kuna watu ambaye wanapenda ile tunayoita, you know, the quick power. Kuna wale watu wanaopenda what we call easy solutions, mambo ambayo ni ya haraka na mambo ambayo ni ya njia ya mkato. Kuna watu ambayo wanapenda ya kwamba labda wakatoshane na Mungu. Haijalishi hata nyakati kama hizi. Watu wengi wametoka na maushauri tofauti tofauti. Lakini ushauri wa Mungu unabaki kuwa sawa. Hata viongozi wetu wale tulio nao, wasipomweka Mungu mbele, basi wao wanabaki kushindwa. Kwa sababu ushauri unaotoka kwa Mungu ni ushauri ambaye unaweza na hata kutuongoza vyema. Ukiangalia jambo lile linalomtendekea Yesu, anafika mahali ambapo anamshinda shetani. Kwa mambo hayo matatu, ya kwamba shetani alikuwa ameweka kile tunataka tunaita doubt, yani shaka. Lakini Yesu hakuweza kuingia kuwa na shaka. Na sisi pia hatufai kuwa na shaka. Jambo lingine ni ya kwamba alifika mahali ambapo alionyesha Yesu lengo fulani. Ya kwamba lengo la kwanza ni chakula. Ya kwamba lengo la pili ni ile hali ya kulindwa. Ambalo pia lengo lile la tatu ni mambo ya kisaikolojia. Anafika mahali anamuonyesha malengo tofauti. These were focuses, but Jesus Christ knew the focus. He knew very clearly ya kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri. Na sisi zote ni vyema tuelewe ya kwamba God has a purpose for us. Lengo hilo, Mungu ana mpango mzuri nasi. Jambo la pili tunafaa kuelewa ni ya kwamba Mungu alikuwa na mpango na Yesu Kristo. He had a plan. Ni ya kwamba alikuwa amempangia mambo mazuri. Ya kwamba Yesu Kristo hakuwa tu amekuja kwa sababu ya mambo mengine. Lakini there was that plan that God had purposed. And the third thing ni ya kwamba Mungu alipenda kuona Yesu Kristo remains the person that he had sent to save us. Na kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tuendelee kujipa moyo. Haijalishi mahitaji ya kimwili, ni sawa tunayahitaji, ni mahitaji mazuri. Haijalishi mambo ya mahitaji ya kihisia, ni mambo mazuri, ni sawa. Na mahitaji ya kisaikolojia ni sawa. Lakini jambo tunafaa kulifanya ni kuliweka katika mipango ya Mungu. Na kuelewa ni kama vile neno la Mungu linavyosema. Na tukifanya hivyo tutabaki kuwa washindi. Haijalishi majaribu yatakuja tukiwa hapa duniani, kama Yesu Kristo alijaribu na akashinda, na sisi pia tuwe washindi, kwa sababu yule aliye ndani yetu ni zaidi ya washindi. Na kwa hivyo tuendelee kujipa moyo. Tuendelee kuelewa mikakati ambaye shetani anaiweka. Na tukifanya hivyo, tutaendelea kusimama imara katika neno la Bwana. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tuendelee kujipa moyo. Na tuendelee kujua ya kwamba Mungu wetu yuko tayari kuendelea kutushughulikia katika kila hali. Mungu wetu aendelee kutupa nguvu ya kupita mambo yote, kwa sababu ni Mungu mwema. Tuombeni pamoja. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunashukuru, tunasema ni asanti kwa siku ya leo. Asanti kwa neno lako Mungu wetu. Kuna mikakati ambayo shetani anapenda kutumia zidi ya maisha yetu Mungu wetu, kuona ya kwamba analeta majaribu. Lakini sisi tuwashindi, kwa sababu aliye ndani yetu ni mshindi Mungu wetu. Alitushindania Yesu Kristo. Tusaidie kuendelea kusimama imara. Tusaidie kuelewa neno lako zaidi. Na ili Mungu wetu, wakati shetani anapokuja, tutapata na nafasi ya kumshinda.
Ni asanti kwa ajili ya wakati wa Mungu wetu. Ni asanti ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Ni asanti ni kwa sababu utaendelea kutupigania na utaendelea kusimama imara. Tunakuinua, tunakushukuru. Na katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amina, amina. Wapendwa wetu, Bwana wabariki sana. Aendelee kuwa pamoja nanyi na aendelee kuwapigania. Tunashukuru sana kwa matoleo yenu ya saka na pia fungu. Na pia wale wameenda zaidi na kutoa vyakula kwa jamii ambazo zimedhoofika. Tunashukuru Mungu awabariki sana, aendelee kuongeza kitu na kingine, na aendelee kuwa Mungu pamoja nasi. Jambo hili lililo mbele yetu, janga hili la COVID-19 litapita, na sisi tutabaki kuwa washindi kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi. Mbarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.